Karibu kwa channel yetu ya Masifa Entertainment mkiwa nami Papa Masifa kutoka Uingereza. Leo ni siku mzuri kwa mara ya kwanza na kuletea kwaya au vijana hawa kutoka Tanzania ambao wanaitwa Ozana Voice na wimbo wao wa Yawe. Wimbo huu umetoka tariki 19 mwezi huu wa 6 na upo kwenye YouTube ukiandika Ozana Voice Singers unaweza ukaona wimbo huu. Wimbo ni nzuri sana. Kiukweli mimi nimeweza kusikiliza. Wimbo umejaa kweli. Wimbo umejaa kweli. Ukiwasikiliza vijana hawa na ukisikiliza the way sound yao inaweza inatoka, ina sound nzuri inazidi hata watu ambao wanafanya, ambao ni wasanii wakubwa. Na kitu ambacho nimependa sana kwenye wimbo huu ni the way video ameitengeneza. Hawezi kwa ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kujiuliza watu hao wanaimba kutoka wapi, lakini hawa ni vijana na ni vijana kutoka na ni Tanzania pale wakini wamecreate kitu kenye kinaleta utofauti mkubwa sana sana. Sijui kama umeangalia kazi hii na umesikiliza, una kipi cha kuongea kuhusu kazi hii hawa vijana wao sana. Kama ni mara ya kwanza kuona kazi zao, hii sio ya kwanza, wana kazi kadhaa ziko kwenye YouTube na ukiingia kwenye hiyo YouTube yao ya Ozana Voice Singers utakwenda kuona kazi zao zote ambazo wameshawahi kuzitoa. Sisi ni Masifa Entertainment, kazi yetu kuwaletea yote ambayo yanawajiri. So kama unaangalia wimbo huu, nitakwenda kuiweka link ya wimbo huu hapa chini, utakwenda kuutizama na kusikiliza, na tutaweza kuomba maoni yako pia kama utakuwa na maoni ya kuongea. Nitapenda kupitia mojawapo ya comment ya watu ambao wameandika hapa. Mtu wa kwanza ambaye hapa nikiangalia hawa wanaitwa wa Ushindi Kwaya, nafikiri ni watu wa Arizona, wamesema mbarikiwe sana pamoja na Sister Joy. Amesema hivi it is finally out now, wimbo unabariki moyo vya kutosha, Mungu awabariki kwa kazi njema. Asante sana, na sisi tuseme asante sana kwa niaba ya vijana hawa kutoka Kaminya Rugusu. Wengi wameandika Useni Kiza amesema Ozana Voice, ongera sana watu wangu. Asante tena pia kwa niaba ya hawa vijana. So comment ni nyingi, na ningekuomba na wewe ambao tusikiliza kupitia Masifa Entertainment uende kusikiliza, na kama utakuwa na cha kuongea tafadhali usisite kuweza kusema na sisi au kuweza kuangusha comment yako hapo. Asante sana. Mlikuwa nami Papa Masifa kutoka Uingereza. Masifa Entertainment ni ya kwetu sote. Ninapopata magonjwa yeye ananiponya. Ninapowasi sheria yeye ananionya. Ninapotenda dhambi anisamehe. Nilete shida na